Katika hii sehemu ya 13 tulizungumzia kufunguliwa milango ya Wazayuni na Mayahudi kuhamia Palestina. Na katika kipindi cha miaka 30 peke yake, ongezeko la Mayahudi lilikuwa kiasi kikubwa, kwa jinsi ambayo kwamba waliongezeka mara 12, 12 times. Kuanzia wakati ambapo walikuwa ni takriban 1055 wakafika 1646. Kwa hivyo hili ni ongezeko lilikuwa ni baina 8% ya wanati mpaka 30%. Kwa hivyo ule umilikaji wa ardhi, umiliki wa ardhi pia uliongezeka maradufu, yani kuanzia 2% mpaka 6%. Na wakaanza Mayahudi kupenya kwa kununua ardhi, kwa sababu tayari walikuwa washaanzisha mfuko wa kuweza kununua ardhi katika sehemu hiyo ya Palestina. Mbali na ule ugumu wa hali, mbali na yale mazito, wenyeji wa pale au wanati raia wa pale walishikilia, walisimama wima, walisimama imara, na bado wakawa na wingi wa umiliki wa ardhi na wingi wa kibinadamu. Na Mayahudi waliweza kumakinika au waliweza kupata ule umakinifu wa Zayuni, huku wakipata ile himaya, ulinzi wa jeshi la Uingereza katika kujenga taasisi zao, taasisi za kiuchumi, taasisi za kisiasa, taasisi za kielimu, taasisi za kiaskari, taasisi za kijamii, wakaweza kuzijenga. Na mwaka 1948 walikuwa tayari washaanzisha, washafanya, washaasisi sehemu 292 mustaamara, yani yale makazi ya walowezi yani. Na vile vile wakawa ni wenye kutengeneza nguvu za kijeshi, nguvu za kiaskari. Miongoni mwa taasisi za kimsingi au vyama vya kimsingi ambavyo vilikuwa ni vya kijeshi au vya kiaskari au vya kigaidi, kulikuwa na vikundi vitatu. Kulikuwa na Hagana, kulikuwa na Irgun Zwei Lumi, na kulikuwa na Stan Gang, au kwa Kiebrania Lehi. Tuanze na taasisi hii ya Hagana. Hagana ni taasisi ambayo jina hili maana yake ni defense, ulinzi, kujihami, kujitetea. Kwa hivyo hiki ni chama ambacho kilianzishwa mwaka 1920, yani miaka miwili baada ile ardhi kumilikiwa au milki kupatiwa Uingereza. Miaka miwili baadaye walianzisha hiki chama Hagana, ambacho maana yake ni ulinzi. Kwa hivyo wakaanzisha Hagana, kikawa ni underground, kiko chini kwa chini yani, na kinafanya mambo mengi ya kuweza kuhakikisha ya kwamba ile ardhi imekuwa yao. Hiki chama kilibakia, au hiki chama cha kigaidi Hagana kilibakia mpaka mwaka 1948, na bidhabti yani ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 1948, yani wiki mbili baada ya kuanzisha dola ya kizeyuni haramu katika ardhi ya Palestina. Kwa nini kikavunjwa wakati huo? Kwa sababu wale wote waliokuwa katika chama hiki sasa waliingishwa katika jeshi la Israeli.
Kwa hivyo kukawa hakuna haja tena, kwa sababu dola ishasimama, dola ishaanzishwa, hiki chama hakitakiwi tena. Lakini kwa sababu ya ule ugumu waliokuwa nao wa moyo wa kuweza kufanya mambo ambayo si kawaida mwanadamu yoyote kufanya, wakaingishwa katika hiyo, kwa sababu ilikuwa ni kipindi, wanasema wazayuni, ni kipindi kigumu, lazima ile dola isimame kwa kutishia raia wa pale, yani wasiwe hata na fikra ya kutaka kupata uhuru wao. Kwa hivyo hiyo ni hagana. Cha pili ni chama ambacho inaitwa Irgun, kwa ufupi inaitwa Irgun, lakini ni Irgun Zwei Lumi, National Military Organization, chama cha kitaifa cha kijeshi, ambacho kilikuwa ni offshoot ya Hagana. Hiki kilianzishwa 1931, ni offshoot, yani kilichomoka kutoka katika chama cha Hagana, kwa sababu ya tofauti zile ambazo zilipatikana za hapa na pale ndogo, wakaona afadhali wao waanzishe chama chao ambacho kinaitwa chama cha kitaifa cha kijeshi yani. Na waanzilishi wake walikuwa ni kina Menahem Begin na Avram Telom. Hawa ndio walikuwa waanzilishi 1931 mpaka dola iliposimama. Chama hiki pia vile vile kikavunjwa, kwa sababu kazi yake ishakwisha. Kazi kubwa ilikuwa ni kutishia, na kabla dola hii ya haramu kusimama, Menahem Begin alikuwa na daur muhimu sana katika kuleta lile tisho, kwa sababu katika tarehe 10 Mei, siku nne au wiki moja kabla ya kuanzishwa dola hii, dola na ule mlingoti pamoja na bendera yake kunyanyuliwa juu, waliingia katika kijiji ambacho kinaitwa Deir Yasin. Deir Yasin ni kitongoji ambacho kiko katika, yani kitongoji cha mji wa Al-Quds, Baitul Muqaddas. Kitongoji inakuwa ni kijiji ambacho kimepakana na mji, kama hapo wanasema labda Ngonga hapa imepakana na Nairobi, Kiambu imepakana na, kwa hivyo kitongoji cha mji. Menahem Begin pamoja na kikosi chake walifika pale alfajiri, wakatoa watu katika majumba, wakawaweka katika kiwanja cha mpira, kisha wakawapiga risasi wote, wakaua 250, watoto, wanawake, wazee, wanaume, wote walipigwa line, wakapigwa risasi wote, wakauliwa. Kwa hivyo na hiki ni chama ambacho kilibatilishwa au kilifutiliwa mbali, kwa sababu kazi yake imekwisha katika mwaka wa 1948. Kisha chama cha tatu cha kigaidi ni Stan Gang. Yaani asema gengi kali, kikundi kikali. Na hiki ni chama ambacho kilianzishwa mwaka 1940. Kiongozi wake alikuwa ni Abraham Stan. Kwa hivyo na asili yake kilikuwa kinaitwa Lehi, kumaanisha military, jeshi. Kwa hivyo hiki kilikuwa ni chama cha kijeshi, na kilikuwa na malengo yalikuwa wazi kabisa. Yaani hii ilikuwa ni yani chama cha kijeshi, militant organization. Kisha malengo yake makubwa yalikuwa ni matatu. Walikuwa na malengo matatu makubwa. Malengo aim tatu, malengo matatu ambayo ni makubwa. Jambo la kwanza, lengo la kwanza ni kuwatoa Waingereza kwa kutumia nguvu, mabavu. Hii jambo la kwanza. Bali na kwamba Muingereza lengo la kuweko pale ilikuwa ni kutoa hii dola ambao si yao, kuwapatia zawadi watu ambao si yao dola. Mwenye kutoa na mwenye kupatiwa si ardhi yao. Palestina si ardhi ya Muingereza.
Mwingereza alikwenda akaimiliki tu, akaikolonize, akaitia katika koloni yake. Na yule ambaye alikuwa azawadiwe pia si yake, si kihistoria wala kidini wala vinginevyo. Huko nyuma tu tumepitia historia ya jinsi gani, yani kabla kuja Nabii Allah Ibrahim kulikuwa na makabila ambayo yalikuwa yanaishi Palestina. Yani kabla takriban miaka 1000 Nabii Allah Ibrahim kuhamia pale, kulikuwa na makabila. Nabii Allah Musa alipopatiwa amri kwenda Palestina, kulikuwa na makabila yakiishi kule. Nabii Allah Daud alipomuua Jalut, kulikuwa na watu. Na baada hapo pia, mbali na kwamba ukiangalia kihistoria, kulikuwa na wakati ambapo kulikuwa hakuna Myahudi ambaye anaishi Palestina, lakini wanati, wananchi wa Palestina, wa Kanaani, wa Yebusi, wa Palestina na wengineo, wa Finiki, walikuwa wanaishi katika ardhi ile, na hakuna hata siku moja waliweza kutoka kama walivyotolewa Mayahudi. Kuna kipindi kwamba Mayahudi walitolewa kabisa, wakaenda uhamishoni huko, kisha ikachukua muda yani karne kadhaa kabla ya kuhamia tena polepole. Na wakati wa Umar bin Khattab, vile vile Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ule mkataba ambao walisaini Patriarch Sophronius ni kwamba kusibakie katika mji wa Al-Quds Mayahudi yoyote. Kwa hivyo wakati ule Mayahudi walitolewa, lakini Mayahudi walianza kurudi tena kidogo kidogo baada ya kuanguka kwa Andalus 1492. Spain ikatoka mikononi mwa Waislamu. Waislamu ambao walipelekwa uhamishoni waliotolewa kimabavu Spain, na vile vile Mayahudi walitolewa Spain kimabavu 1492. Hawa Mayahudi ndio wale waliofuatana wa Spain, waliofuatana na Waislamu. Waislamu wakawakaribisha katika nchi zao. Kwa hivyo kuanzia 1492 mpaka leo kukapatikana Mayahudi ambao wanaishi Morocco, wanaishi Libya, wanaishi Aljazair, Algeria, wanaishi Misri, na wengine wakaishi wakienda mpaka wakaishi Yemen, Uturuki na Palestina vile vile, na Sham na Iraq na sehemu nyingine. Walikaribishwa kwa sababu ya Uislamu ni kumpatia himaya yule anahitaji himaya, yule ambaye amefukuzwa. Lakini baada ya muda ni kama kile kisa cha Mwarabu na ngamia. Mwarabu na ngamia wake ambao walikuwa jangwani. Kwa hivyo yule ngamia akatia, kwa sababu kwa baridi akatia kichwa ndio kipate joto yani. Kisha kaingisha na miguu miwili ya mbele, kisha kaingisha na miguu miwili ya nyuma, kisha kampiga mwenyewe teke atoke, kwa sababu lile hema ni lake. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo hilo ni lengo la kwanza. Lengo la pili, waliona kwamba hii harakati ya Mwingereza kuruhusu Mayahudi kuhamia polepole, yani kila mwaka wakubaliwe Mayahudi idadi kadhaa, waliona hii ni process ambayo itachukua muda. Wao kumtoa Mwingereza walikuwa wanataka kusiwe na restriction ya aina yoyote ya uhamiaji Mayahudi Palestina. Kwa hivyo watoe ruhusa, yani kutolewe ruhusa, Myahudi yoyote anayetaka kuhamia hamie. Na ndio ikatiwa katika katiba ni kwamba Myahudi alipopopote anapotaka kuhamia, mpaka sasa akitaka kuhamia Palestina na akijulisha zile ofisi zinazostahiki, basi passport yake anapelekewa airport, kwa kwamba yeye ni raia wa dola haramu ya Israeli. Yoki, yani Myahudi popote alipo akitaka uraia wa dola haramu ya Israeli automatic. Bora tu ajulikane ni Myahudi, basi anapatiwa uraia. Hakuna mambo mengine mengi. Wale ambao ni raia wa asili ndio wanatolewa kimabavu, kwa sababu wengi viongozi wa dola haramu ya Israeli wanasema we want a state with absolute majority, no minority. Huo ndio msingi ambao wanaotumia. Tunataka dola
dola ambayo ina wingi wa Mayahudi na hauna watu wachache. Yani kusiweko na watu, kusiweko na Wapalestina, kusiweko na watu ambao ni makabila mengine mbali na Mayahudi. Kwa hivyo wakataka lengo la pili ni uhamiaji wa Mayahudi katika ardhi ya Palestina usiwe na vikwazo vya aina yoyote. Lengo la tatu na la mwisho ni kwamba Mayahudi ni lazima kuanzishwe dola ya Kiyahudi juu ya ardhi ya Palestina. Lazima. Kwa hivyo ikiwa ni lazima, Mwingereza yeye ndio ni koloni yake, ndio anaimiliki ile ardhi, ni lazima afukuzwe. Kwa hivyo kwa njia zozote, hata kimabavu watolewe, ndio kuanzishwe dola hii ya Kiyahudi. Kwa hivyo na chama hiki cha Lehi au Stan Gang kilifutiliwa mbali au kilisitishwa mwaka mmoja baada ya dola haramu kuanzishwa juu ya Palestina. Nukta ya 14, leo tuanze nukta ya 14. Ala ragm min anna almuamara ala Falastin كانت أكبر بكثير من إمكانات الشعب فلسطين إلا أن شعب فلسطين رفض الاحتلال البريطاني والمشروع الصهيوني. Bali na kwamba zile njama ile connivance, bali na kwamba zile njama muamara kule kula njama kwa Mayahudi, Waingereza, Fransa na dola nyingine, bali na zile njama juu ya Palestina ambazo zilikuwa kubwa kuliko uwezo wa Palestina. Manake hawa ni watu ambao walikuwa wanasaidiwa na ulimwengu, yani wanasaidiwa na Mwingereza, wanasaidiwa na Mfaransa, wanasaidiwa na dola nyingine, na baadhi ya dola za Kiarabu pia zilikuwa zinawasaidia kwa njia moja au njia nyingine. Maal asaf, sikitiko kubwa, yani baadhi ya dola almujawara ambazo zilikuwa na ujirani au zimezunguka Palestina zilikuwa zinashirikiana kisirisiri na dola hii haramu ili iweze kusimama katika ardhi ile. Bali na ule uwezo wa wanati raia au wa Palestina uliokuwa mdogo, ukiangalia na zile harakati na zile njama ambazo zimeundwa katika ulimwengu wakati huo, isipokuwa wanati wa Palestina, isipokuwa wa Palestina walikataa kutawaliwa, walikataa ukoloni wa Mwingereza na vile vile ule mradi wa Kizayuni. Walikataa. Uwezo ni mdogo, kwa hivyo kulingana na uwezo wao walianzisha harakati nyingi, harakati ambazo tutazizungumzia baadaye, harakati za kijihadi na harakati za kiraia za kuhakikisha kwamba Mwingereza ametoka na mradi wa Kizayuni hautakuwa ni wenye kusimama. Harakati ambazo zilianza kuanzia miaka 20, 1920s, baada ya Palestina kuingia katika ukoloni wa Mwingereza. Watalaba bil istiklal, na wakataka uhuru wao, yani wakawa katika mikutano, wanafanya mikutano ima ya kimataifa au ya kitaifa au ya kimji au ya kijiji, ili kuhakikisha ya kwamba mradi huu hautokuwa ni wenye kusimama na kwamba kule kukoloniwa, kule kutawaliwa na Mwingereza vile vile kutakuwa ni kwenye kuondoka. Kwa hivyo kama tiarat alwataniya walislamia bizaama, kwa hivyo kukaanza yani vikundi, vyama chungu mzima vya kitaifa na vyama vingine vya Kiislamu chini ya uongozi wa Musa Kadhim na Al-Haj Amin Al-Husaini na vile vile wale marafiki zao, kuweza kuhamasisha raia wa Palestina kuweza kusimama wima, kuweza kusimama imara bali na zile njama kubwa za kimataifa au za kitaifa na za kimataifa na za kikoloni ambazo zilikuwa zinaendeshwa wakati huo. Kwa hivyo wakaanza taharukat, wakaanza movement, na wakaanza sasa kuelekea mbele.
yani kupangilia mipangilio. Maana bila mipangilio ikiwa imkania ni ndogo, uwezo ni mdogo na hakuna mpangilio, basi tatizo linaongezeka, tatizo linakuwa kubwa kuliko ukiwa na mipangilio uwezo ni mdogo. Ukiwa na mpangilio uwezo ni mdogo, biidhnillahi ta'ala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala zile natija zinaweza kuonekana biidhnillahi ta'ala. Kwa sababu kipengele muda umetukatikia mkono, hatuna budi kusimamia hapo. Na wiki iliyopita kuendelea katika hii hakika ya 14 kuhusiana na Palestina. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.